Popote ulipo, natumai alasiri yako inakwenda vyema kabisa, ikiwa ni siku ya Jumamosi ya tarehe 20 mwezi wa Aprili mwaka 2024. Ujambo na karibu kwenye taarifa za mbiu wikendi alasiri hii, ukiwa nami Ali Manzu. Na vile vile umekuwa ukifuatilia taarifa ambazo tumekuletea kwa njia moja kwa moja kutoka uwanja wa michezo wa Ulinzi, pale ambako viongozi mbalimbali wakiongozwa na Rais William Ruto walikuwa wanapeana heshima zao za mwisho kwa Jenerali Francis Ogolla. Picha unazozipata hivi sasa ndizo za kumalizia malizia, wakati ambapo mwili wake tayari umeshaondolewa katika sehemu ile na unarudishwa katika hifadhi iliyoko katika hospitali ile ya wanajeshi hapa jijini Nairobi. Na bila shaka imekuwa ni siku ndefu hususan katika ama miongoni mwa wanajeshi wale ambao wanaomboleza, pamoja na taifa zima ambalo linaendelea kuomboleza vifo vya wanajeshi ambao walifariki mapema mwishoni mwa wiki hii kule sehemu ya Elgeyo Marakwet, baada ya helikopta kuanguka na kuwamaliza wote isipokuwa mmoja tu ambaye alikuwa ni manusura. Hivyo basi imekuwa na shughuli ndefu tangu hiyo siku hadi hii leo. Na vile vile hivi sasa kinachoendelea ni kwamba baada ya shughuli hii ambayo ilikuwa ni heshima za mwisho kumpa amiri jeshi huyu wa vitengo vya majeshi yote hapa nchini, bila shaka ilikuwa siku ya mwisho kwa viongozi mbalimbali.